You're watching News 54. Jana mwendo wa saa 10 tuliandikisha statement kule police station ya Gigiri, na tulitarajia kwamba baada ya kuandika statement kitengo cha NCIC kingempeleka mahakamani asubuhi ya leo mheshimiwa Linturi kule Nairobi, lakini kwa sababu ambazo hatukuelewa waliamua kumrudisha hapa Nakuru, na aliletwa masaa ya usiku sana. Alifika hapa masaa ya saa 6 usiku, na tena tuliamka kuja hapa kwa police station tukitarajia kwamba mheshimiwa atapelekwa mahakamani ama watamwachilia kwa cash bail, lakini sasa imefikia mwendo wa saa 6 na bado hakuna uamuzi wowote ambao tumepata kutoka either kitengo cha DCI ama kitengo cha DPP ama pia NCIC, lakini tunatarajia kwamba labda wanatayarisha file ndio waweze kumwakilisha mahakamani, kwa sababu mambo ni mawili katika sheria. Huwezi kumzuia mtu zaidi ya masaa 28, tayari tuko katika yale masaa. Kwa hivyo uamuzi ambao watafanya ni either kumwakilisha mahakamani adhuhuri ya leo ama wamwachilie na police bond. Lakini naweza sema ya kwamba officially hatujapata any information kutoka kitengo cha NCIC ni nini ambao wanakusudia kufanya na mheshimiwa. Tunataka kama tutapelekwa mahakamani, of course tutamtetea mheshimiwa Linturi, tuonyeshe mahakama ni kwa nini ili jambo ni la kisiasa na si la kisheria, na tuombe mahakama ya kwamba imwachilie na dhamani ambaye inatosha ili aweze kushughulikia mambo ambayo anapaswa kushughulikia kama mjumbe wa watu wa Meru. Na nieleze ya kwamba tuelewe jambo ambalo linaweza kuwa limechangia mheshimiwa kuwa ameshikwa ni kwamba ukumbuke kwamba kuna ile political parties bill ambayo itawasilishwa katika Senate ijapo kesho. Mheshimiwa ni mtu ambaye amechaguliwa na watu wa Meru kuwa akilisha katika ule mjadala. Itakuwa ni vibaya sana kama kitengo cha serikali kitamzuia mheshimiwa kwa tuma ambazo hazijaweza kuwa substantiated ili aweze kukosa kikao cha kesho ambacho ni muhimu katika uamuzi wa ile bill. Katika sheria yetu na katiba hauwezi kumzuia mtu zaidi ya masaa 28, tayari yakipita ni kwamba wale watu ambao wamemshika watakuwa wamekiuka sheria, na tutawachukulia hatua kisheria. Tutaenda mahakamani na tuombe mahakama imwachilie, ipeane amri ya kumwachilia, kwa sababu kumzuia zaidi itakuwa kukiuka sheria. Ieleweke ya kwamba matamshi ambaye mheshimiwa Linturi aliyanena siku ya Jumamosi hayakuwa ya uchochezi. Maneno ambayo aliyatumia hayakuwa yamekusudia kuchochea watu wa Eldoret, na alieleza yale katika Facebook page yake masaa machache baada ya ile video kuenda viral, na akaeleza ya kwamba yeye hakuwa amekusudia kuincite watu wa Eldoret. Lakini kuna watu ambao walichukulia ni kana kwamba Senator Linturi alikuwa anaomba msamaha. Hakuwa anaomba msamaha kwa sababu hakuwa ametenda jambo ambalo likikiuka sheria. Kwa hivyo yeye alizidi kueleza ni kwa nini alinena yale matamshi, na akaeleza umaana ambao yeye mwenyewe alikusudia. Wale watu ambao wanataka kuweka maana nyingine katika tamshi zake ni watu ambao wanataka kumpiga kisiasa na kumdunisha kisiasa. Lakini yeye mwenyewe ni mtu ambaye anapenda amani na hakusudia njia yote kuleta incitement katika eneo lile.